Karibu mtazamaji na mfutiliaji wa filamu ya Sultana, hili nizidi kupasha matukio kamili ambayo atakawafanyika tarehe 23, Monday, August. Mwezele anatulifu kabisa baada kupokea simu kutoka kwa Zuu kumwambia kwamba Bi Fatima alikuwa kula kumtafuta kaka, lakini tuyaacha hayo ya Mwezele. Na kuiangalia nyumba ya Meja ambayo tunaona haina tulifu kabisa baada ya Meja kutoka pale nyumbani, na wanadhania kwamba alienda kuadhuru Bi Salama na mwanawe Sultana. Kumbuka ya kwamba JJ baada kujulishwa kwamba babake aliweza kutoka pale akiwa na ile mbuduki yake, aliweza kutoka na kwenda kwa Bi Salama na kuwahi kufika kwa mbele ya babake Meja. Na hapo ndipo JJ anapowaarifu Bi Salama kwamba maisha yao hapo hatarini na wanafaa kutoroka pale wanapoishi ili wajaribu kusave maisha yao kutokana na ule unyama wa Meja ambao anaweza kutekeleza anapofika pale. Tukimwangalia kwa kani ni kwamba kwa kani bado yupo harakati zake za kumtafuta Bi Sultana. Na anaporudi nyumbani ambapo tunaonekana kwamba imeshakuwa usiku, ndipo anaposikia mlio wa bunduki kama mtu ambaye anafitulia risasi mahali. Kuchungulia vizuri ndipo anapoona kwamba ni Meja na kundi lake la wauni, na hapo ndipo anapochungulia na kuona kwamba walikuwa kwa nyumba fulani, lakini kumbuka kokani ajui kwa kina Sultana, so ajui ni nyumba ya nani. Naye kwa sababu Zuu alikuwa amekuja kumuona Bi Salama ili kuongelea ile story yake ya mkufu, ndipo anapofika na kuona kwamba huenda Bi Salama wameweza kuuawa. Na hapa ndipo anapiga duru na pia kwa kani anakuja kumjoin na wanaanza kulia huko kidhania Sultana na mamake wameanza kuuliwa na Meja. Baada ndipo tunapojua kwamba Jaji aliweza kuokoa maisha, tunaona akijificha wote pamoja kwa kicheka. Dide naye ana hallucinate na anaona ina safe ya Dide kimwangalesha kumwambia kwamba anajidanganya tu anajipenda, anapenda kaka na kumbe anapenda Jaji. Hapo ndipo anakuona ngumu mkubwa kuchagua kati ya Jaji na Dida. Waza shangaa kwamba kweli anampenda kaka au ni JJ. Kumbuka yote ana hallucinate na anaweza kutoka pale na kwenda kulala kwa chumba chake ambao anadhania hawezi kwenda nyumbani akiwa hivyo. Naye baada ya Meja kwenda kumngoja kokani kwake nyumbani na kuja kumtaarifu kwamba yeye anajua kwamba aliweza kushuhudia ambayo aliweza kutekeleza na kumuonya dhidi ya kufungua mdomo wake chafu ili kueneza ile habari. Kokani anaweza kumtaarifu kwamba aliweza kutafuta mwili wa Salama na Sultana lakini hakuweza kuupata. Na hapo ndipo namwambia huenda Jaji aliweza kuwasaidia, maana aliweza kulala pale kwake siku mbili ambazo zilipopita na alikuwa anamtafuta Sultana. Meja anaweza kushangaa na tunaona kipindi kiishia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.